Sasa hika kitu zguizi kandake kana. Hey, habari. Ah, sasa siukuche, sasa kwani uko na problem. Nilikuwa nacheza hii kakitu kakandake. Na kama nikula leo. It is very amazing. Huh? Yes, habari yako. Mbona umefurahi hivyo? Eh, huyo ni nani mkubwa kujua? Ah, nikutaka tu kujua. Kwa njia hapo unataka kujua. Nilikuwa nataka kujua. Unajua hiyo. Ndio nini ifanyike? No, si ni kujua tu. Unajua ni mtu nimeona na ni mgeni. Hata nikemsimamisha, nikemsimamisha ni vile nimekuona mtu. Nikuwa na yeye. Sasa tukiwa na yeye ako sawa. Ndio nilikuwa nimsimamisha, ni vile niliona amesimamisha. Sasa nikaona hakuna haja nimsimamisha. Ndio. Sasa huyo na yeye ni. Nilikwambia ukiona mtu kule wa familia yetu. Na wani mbua wakati kwenye mbua? Iyo hao wata wani yako yako? Ndiyo. Kazi yako ni nyumba si watu. Hai, anko. Na leo wale wengine wakikuja bona huyu leo huyu ajaka. Hey! Hata hile makofi mnapigawa huko kwako leo sijasikia. Watika pendo kwa hini. Na hini wakili maji kwa hini wakili mnapigawa huko makofi ya tinasikia kujulia hiyo wote. Kapige basi. Ya wakili maji kwa. Unasawa kutika makofi. Yeah. Wataka kupiga makofi wewe mzee. Sasa hivi sitaki hiyo kuipaita. Na unauliza nimechoka pia mimi. You know Mr. Edward is very bored. Kwa sababu sasa you uweze kuwa unazindikisha. Alafu sinza tuletee huko hadi wakora. Kwani hawa maanko yako wote hawa hakuna maligine wanaanza tabea? Wemaliza. Eh, lakini ni wengi. Kwani mama yako wako na brothers watatu? Alafu hawafanani. Jesus. Kama huyu dada amekuja huyu wako na kwani mnafanana? Wanafanana. Wewe mimi ma hata wanafanana sana. Hata sisi nikikwambia tunafanana, usiulize tunafanana. Bwana watu si wajinga bwana. Niko na kazi ya kufanya. Sasa ni anko yako bado? Eh. What are you saying? What are you saying? Ah, sina problem. Ni mimi bitte hapa, but pia mimi naweza kuwa anko ya mtu. Naweza kuwa anko ya mtu, yes. Eh. Unajua sio vibaya. Unajua hata mimi na lakini ni sawa, hakuna shida. Yes. You know Mr. Duarte also was. Kama wewe naija kitoko. Amazing. Amazing. Yeah, sasa umeanza sasa kunitusi na nguo zangu. God have mercy upon you. Yamaza. Maji. Sasa mchana kadogo hapa kameanza. Lakini hawa wako yake wazenyu amazing. Hii ni sawa tu. Mimi sina shida. Sasa kadege kangu kamefika wapi?